mzima na miguu yake na anakwenda. Ni Yeshua tunafahamu yule mzima bwana. Tena nakwambia vipi bwana? Anakuharibia nyumba yako yule. Yule nakwambia. Ah yule hawezi kufanya. Eh bwana usikatae. Ndio swala hilo sina. Eh eh. Naambia ndio sikubwi bwana yule mtu bwana. Unataka mahali basi hati hayo yote. Uozi mawake na wote yule bwana akifanya mambo mabaya na ukarejea nyumba itaanguka. Atakuangushia nyumba wewe mtu mkubwa. Tunavya kukwambia tazama mwenye akili yako. Lakini sikiliza kitu kivumavuma sana pengine kiko hicho. Wewe kwa nini sasa? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kama wewe huamini yule kama afa masuala hayo. Hemwefanya wao tufanyie rai moja ujanja. Rai gani? Kujidai kama unapata shetani hivi labda unapandisha hivi kama hakuna nyoka katoka mbio yule. Yaani niite shetani wewe. Hemwefanya wewe hata tanyuka tamuona na mimi nakwambia. Lakini sasa swala hilo mimi nataka uwepo. Uwepo uje msaidie. Mimi nitakuja lakini yule bwana shakumbua bwana. Ashakumbua. Jambo la kuncheka vile baada kunipa pole. Shida ndio cheka. Bwana kazi haifanyi kufunge kazi. Shida ndio cheka rafiki yangu lakini pole sana. Na lazima yule. Atajijua. Sige mkanzima yule. Lakini pengine kwa mama mtumari kuna gombano hapa. Leo kazi sita. Sifanye. Yata. Lakini ni mahogo yuze ni mambie. Karibu. Ama, shemeni. Habari zako? Salama. Vipi ngata? Mbona umeshikana mikono jamani? Nimekuja tena kukuambia siri. Kwema lake. Leo kazi yetu naona imeharibika huu mtangu naona anasema kitu kina muhimu maana matatizo sijui kujana. Mambo hayo mnaofanya mengi jamani mpunguze. Yuda hapa bwana nikunika ananiambia sijui ana magogo sijui ana nani anataka kupasuliwa. Sijui ana nani anataka kupasuliwa. Jamani kazi hizo vipi? Mimi tuseme ndio nyonya magogo makubwa kuliko yeye lakini nyonya nafasi pale chini ya ile tunapofanyia kazi lele mbe naona hiki tu maana matisho matisho tunaona. Vipi mume wangu jamani? Kichwa cha chango leo. Toka mkwereze ule msumeno na plazi nilipeta. Nga kuletee dawa basi mume wangu. Mara ya pili ya tatu basi hili. Maana kama cha unusi sichi. Mwafale babaya mendonua siwa tushumeni. Basi nikakwai kwa dawa mume wangu. Au vipi? Yuwa imo ndani nikamwite hebu nitia nitia yetulizane hapa mligwi na baya pale unaitwa mimi na sasa ndio mimi nakwambia ni kazi za mpunguze bwana sikembuke usionye mbovu huyu mimi nita picha ndio huko hapo kuna kupitisha mkuta mgonga na mameza haya ni mwezi mfanye mana sasa nasemaje kama matatizo leo kuna mtisha hivyo matatizo ndo nayo leo mambo haya na mimi. Asingamo. Na, ndio kabuya. Mbona ndio ndama shetani huyo? Ni nyingine. Hana huyo. Leo sio kuna nini hasa. Nasema pale mahala pabaya. Na kazi kama zile watu hawapendi zile. Matusano kama tunapata pale. Nataka kuje wewe wakichwa wewe wakichwa njando majirani ya njando tunakirana ngoja kwanza hem tuambie kitu gani uko kazini nakotoka. Tunakema kazi ni petu? Kazi nyingi. Kitu gani sasa?
Ndiyo, nankera, nankera. Nanjaribu. Nakukera nini mume wangu? Ulijui, ulijui. Mesi nijui, atina nakukera. Sasa nasema nyei. Nizungumza nikabe niwe. Malene kusudia niwe tu. Niwe. Alia. Kuna kitu mtakiua leo, takiua. Humdani ya wapi? Dani kimo mkimewekwa. Ina mihani ya mashao. Kitu gani mumangu menikitoo mudani? Hamna kitu bamo. Au mapanya yo mdo fanya nini mimi nimeacha mudani mapanya yo na nuka fanya usia. Sio, sio, sio kimo kitu mkimo. Mumangu hamna kitu humo. Yee, kikamate kibinye, kikamate kibinye, kibagate. Hamna kitu wa mleweka kundani mwenu, kitu chochote mdotia. Hamna kitu mshemeji. Kama samaki ya bawa meuza kitu gani. Hebu mundise mkasi wangu, humu ndani katia kitu gani. Sicha furushi, lakini chikitu. Hei, kina maneno kama yeye. Na hukawi ya kada. Yee, ni kitu roho. Mujaribu nikanda. Sika inasema kama wewe. Yeye. Mungu mna kitu gani mundani mimi nikitoa wewe? Mujaje na kitu. Acha. Mujaje chochote. Nikuja mimi tu. Sasa mjaribu kitafute labda ndugu kitafute labda kitamate kivinye labda kitu gani. Ngoja nikiwekewe lekeo. Na nakitoa pia tu wewe. Na kituwa pia. Mshetani mengine ya nauwa shemeni ya kitu ya lakini. Hauna kitu mshemeni na kwambia. Haa mpede kwa shangazi mpede. Hei. Ugeona, ugeona. Yuli, yuli. Twende, twende wewe. Unambanda yule.